nikiamka tena mko mapema sana. Sema mimi hata nikiamka mapema. Wanaenda shule. Naenda shule na nikukute kumpeleka dogo. Ah, anasoma maweni. Maweni. Bado sijapata usafiri. Oh. Tumeshindwa na bei kidogo. Wao wanataka 70 kwa mwezi. Sasa ambapo imeenda sana sana ada yenyewe. Nimesha na vyakula nini kila kitu. Kinapita kabisa. Chiche wangu sijui simwagilii vizuri. Sijui bustani yangu imefanyaje.
picha hizi.